Natumai Agnes unanipata, sauti na kufikia vyema, iwapo unanipata. Ndiyo yokera Kigwari halenye Atolete mesia yashua Ngoto dielo genda mwende yokera Kigwari halenye Atolete mesia yashua Ngoto dielo genda mwende tigere Madina madino Yashua ni muto tangeni Nadati ganeri anadati gere Madina madino Yashua ni muto tangeni Nadati ganeri anadata galia Moledi mwega Rehikwa atati ganeri ae Gina hede agokwa atata galia Nemboreidi mwega Rehikwa atati ganeri ae Gina hede agokwa itana muno Nyatana ngaragu Uwere iresi agokwa igana ae Namae makonyo itana Tana ngaragu Kukuwele iyo siago koiganai Nama ema kwenye nane jake Nae nambiriko Nama tito metu manu mono Nae namya mojoru nane jake Nae nambiriko Nama tito metu manu mono Nae nanya mojoru Nama waigoro izabito yawe Nibanya dire ogoto hoi Oke dukta ya shua igoro ya kwae Nashokia kado de bere aku Nashokia kado de bere aku Nirika nalia goshokia kado Oti dalie kugane berdai Oe onire nezagere ilonde Kokinyagirone tugi waku Kokinyagirone tugi waku Kokoine waku ne hoi magai Ina wako ginyo kidiana bere Kwehanda wega magogo kendira Modemo kagane tugi waku Modemo kagane tugi waku Kirika naia gusa kiantalo Oati dagie kugane wega Oe onire nejagere ironde Okinyagirone tugi waku Okinyagirone tugi waku Anania mishaeli na azaria Mwigire tafa maikia makinde Oke raide kane rasia ide wito Ido kio neide dugata siyaku Ido kio neide dugata siyaku Irika naia gosa kia gado Oti dalia kugane raga Oe onire ane jagere iwane Oki nyagero ane tubi waku Kukinya hirone tugi waku Kudye na bere ni hinya waku Nakwa herera ni goro waku Nagotora niya ni goko waku Hallelujah koi gage kugosha Hallelujah koi gage kugosha Nirika na niya kusho kya gado Oti dalye kugande wega Oe onire nejagere ironi Kukinyagirone tugi waku Kukinyagirone tugi waku Otugi waku Ona dasiaku Oigiri oreki nyagiri oreokwenda Kinyamarure notugi waku
kinyage kinyeria dasi aku neguadore kinyeria dasi aku neguadore diritanagia gozakia gado oati dagie kugane bega oe wanire nejage reiruane okinyage reiruane tugi waku Okinya lero ane otugi waku Dengeri ajera yore mitafa Ohare aga kerera yaku Ejera ya weho kekune adurete Ine vito nivero gai wakua Ine vito nivero gai wakua Dirikana ria gochokia gado Uati dagie kugane wega Oe wanire nejagere iwane Okinyagere wane tugi watu Okinyagere wane tugi watu Oteide wakwa umaga nako Umaga goyeare waisira eri Oe wabire igoro nade Nebe amenya gerera moyo wakwa Nebe amenya gerera moyo wakwa Dirikana gya gochokia gado Oati dagie kugane wega Oe wanire nejagere iruane Okinyagere wane tugi watu Okinyagere wane tugi watu Nedako hoya gegoda idaga Odara nerie na matigari Maida ine maya makuri gereria Nego gada maka na mesia Nego gada maka na mesia Dirika na gya gosokia gado Uhoti da gye kugane wega Oe onire ane jagere iruane Kokinyagere wane tugi watu Kokinyagere wane tugi watu Yabito ne mama na modelu Nadana ata modelu etigere Menyera kiuga ogea keyode Kongera kana koruta ruta Ando inge ne magete komenya Nyana uoti wa kiuga ogea devito Aneke inge mara garurania Wete kiorea mesi ya tepigeire Mamoyaga matira makeawe Ati diete ondo mwena ti mama Ange mayaga deo daga Darobo yagia mageka kwenda kwao Andra inge ne magete kumenya Yana wati waki ugo ide witu Naneke inge mara garurania Wete kiorea mesi ya tepigeire Asio metagwa ruta ni ya maeni Matonyete na wara kore tekia Tondo maheta ni tioro wa mai Tafireto marina imenayo Anda ingene magete kumenya Nyana uati wa kiugo gete vitu Nane kia ike mara garorenia Wete kiorea mesi ya totigeire Menyerera moro na emore Oro rea wina guo wanatea Ini orea unge kuo nokia Neguhote kwe hando tare kaja Andra inge ne magete kumenya Yana oti wa kiugo gide vitu Nane kia inge mara garorania Wete kiorea mesi ya kuhieire Uhororea umaga kanuagake Urutanga wera wago karekia Atare kairia kai kanagati Ke wadaine wake gata kahinga Andra inge ne magete kumenya Pinyana uoti waki ugogeide vitu Nane kia inge mara garurania Wete kiorea mesi ya totigeire Menya yate mudenya wea kuhi Mudo mudo wako lia wera wake
Penyelera korande bela wake. Kana dobe ya kude na mudonge. Adwa ingene marete kumenya. Nyana uati wa kivoge da vitu. Nika inge maraga rurangia. Uche kione amesi ya tutigeye. Wakati wa matatizo najiuliza maswali, kweli yawe yuko karibu na mimi. Shida zanifunga macho nikawa sioni mbele, kweli dunia ina matatizo. Sikia maombi yangu yawe, ninakuomba nipe uwezo. Shida nyingi zimenisonga na sina uwezo. Nishindie yawe dai, wakati wa furaha naanza kufikiria wema na uzuri na vile unanipenda. Siapa ni matatizo lakini nafurahia, vile nguvu zako zaniwezesha kushinda. Sikia maombi yangu yawe, ninakuomba kuomba unipe uwezo. Shida nyingi zinanisonga na sina uwezo. Nipende yawe daima, naombe ya wale ambao ni wadhaifu waongeze imani wapate kuwa na raha, wa imani wapate kutumaini ya wewe, ndipo wapate kujua nguvu zako yawe. Sikia maombi yangu ya we, ninakuomba kuomba unipe uwezo. Shida nyingi zimenisonga na sina uwezo. Nishindie yawe daima. Asante, naona ni saa 9 na tutapata kuwa na maombi ya saa 9 ili tuweze kuendelea na ratiba ya leo. Kwa hivyo mtu mahali alipo tuweze kunyenyekea tupate kuomba. Yawe mweza wa muumba wa vyote tuvionavyo na tusivyoviona, tunakuja mbele yako wakati wa saa 9 tukiwa tumenyenyekea, tukiomba uweze kupokea dua yetu. Tunajua kwamba siku za awali ndugu mitume na hata manabii walikuja mbele zako ukawatendea mema. Tunajua kwamba uliwatendea miujiza, hata sisi wakati huu tunakuja mbele zako tukijua kwamba utatutendea miujiza ambayo kila mmoja ambaye yuko hapa katika mkutano huu anahitaji. Tukijua kwamba kama taifa tutakufanyia miujiza, kwa kama kusanyiko utatufanyia miujiza, pia kama nyumba ya Israeli utatufanyia miujiza ambayo tunahitaji. Tunaomba kwa ajili ya taifa letu, tuzidi kulishindania katika janga hili la corona ambalo limeyumbisha ulimwengu wote ukawa ni mahali pa hofu. Tunajua kwamba pia katika taifa la Israeli nyakati hizi umekuwa na vita, utazidi kuwashindania ili kuondolea hasara ambayo inaweza kusababishwa na maadui zao. Najua kwamba hakuna yule ambaye amekutegemea wewe akashindwa, ila yeye hushinda. Tunatarajia ushindi mkuu kutoka kwako. Najua kwamba ukiwabariki watu wa kusanyiko lako pembe nne zote za dunia hii, hata sisi tulio hapo mtandaoni utaweza kutubariki. Tunaleta wale wagonjwa katika kusanyiko lako ambao labda wamelazwa katika vitanda ya hospitali, wengine wakalala manyumbani, uzidi kuwanyoshea mkono wako uponyao katika masaa haya saa 9 ambayo ulikuwa unawafanyia unawaponya na kuwatendea makuu wale waliokutumainia siku za awali. Natarajia kwamba masaa haya yaliyobaki utakuwa pamoja nasi, utushushie roho wako, uzidi kutubariki
ili tuzidi kulitafakari neno lako. Najua utazipokea dhabihu ambazo utazitoa. Nyimbo zitakazoimbwa ziweze kukubalika mbele zako, ziwe ni zile za kukusifu. Najua kwamba hata masomo yatakayosomwa masaa haya yatapata nafasi nzuri katika nyoyo zetu, yazidi kuwa kama lishe wakati tuko katika safari ya kwenda zaidi. Wale ambao bado hawaja kujua majirani zetu, zidi kututumia kama vyombo vyako vya kufanya kazi, ili utupatie maneno ambayo tutakuwa tukiwanenea na wanazidi kukubali na kutamani kuitanishwa na yawe mweza wa kweli. Tunakumbuka wazee wa kusanyiko ambao hujichosha sana kana kwamba wao ndio watakaoulizwa kuhusu nyoyo zetu. Uzidi kuwakumbuka, wazidi kuliongoza kusanyiko kwa njia ya haki na pia kwa hekima itokayo kwako. Tunajileta mikononi mwako tukiomba pia utusamehe dhambi ambazo labda tumeweza kutenda kwa njia moja au nyingine. Utuondolee wasi wowote ambao unaweza kuona ndani yetu ili tuweze kukubalika mbele zako, Mungu wa kweli. Tutakuomba kwa haya machache tukijua kwamba kuna mengi ambayo huwa tunayatamani kuyataja, lakini kwa sababu ya udhaifu wetu, kwa sababu ya damu na nyama, uzidi kututimizia. Na ni katika jina teule na safi la Yeshua Mesia tumeomba na hata kuamini. Amen. Kwa hivyo ni masaa ya saa 9 ambayo ni masaa mazuri pia ya kuweza kumwimbia Muumba wetu. Hatujapata nafasi nzuri ya kuweza kuimba. Kwa hivyo huu ni wakati mzuri tuweze kumwimbia Muumba wetu. Alafu tutapata na fundisho na mambo yote tunajua ya kwamba yatakuwa ni ya kutufaa sisi na kutujenga kiroho. Hivyo kwa sababu najua tunayafanya kwa utaratibu ufaao. Kwa hivyo kwa sasa ni wakati mzuri wa kumsifu, na naona Agnes Wanjirus mic yake iko sawa, lakini sauti haifiki upande huu. Kwa hivyo huenda ni upande wake kuna shida, lakini natumai anatupata. Huenda anasikia sauti, lakini kwake hatuwezi kumpata upande huu, manake sauti haifiki. Kwa hivyo nitampa nafasi ya kwanza H Kamau ili aweze kusifu, na kama vijana wako nyumbani pia waweze kusifu. Huwa wanatufurahisha sana, manake tunajua kwamba ufalme wa mbinguni ama ufalme wa Yawe ni wa wazazi pamoja na wana wao. Kwa hivyo huwa tunafurahi sana wakati wanakariri fungu na pia kuimba, kwa sababu ni ishara kwamba wanakuwa vizuri kama vile Yeshua alivyokuwa anasema, wazidi kukua wakipendwa na Yawe na wanadamu. Kwa hivyo ni nafasi yako H Kamau, muweze kuimbia Muumba wetu na mtabarikiwa sana. Kwa hivyo karibuni. Najua leo hujapata nafasi nzuri ya kuimba. Sasa ndio hiyo. Asante brother. Karibu sana. Labda saa zingine, lakini sio wakati huu. Vijana wako? Wako karibu saa hii, wamenitoroka kidogo. Haya, karibu basi nawe uweze kuimba. Sawa, asante. Haya. Mpaka ya mbonya ndo akiyeokea mwoyo esiya wako airetu petha na dhahabu itangĩona ũkai ũkai tũine na gĩkeno ũkai ũkai tũine na gĩkeno nĩtondũ ithe witũ nĩokaga aurũgaca-inĩ rwa andũ ake ciana cia Jusufu ciatũire ũkombo-inĩ kũu Misiri ĩitũ yawe amaruta kuo Miriamu agĩtongoria rwĩmbo ũkai ũkai tũine na gĩkeno ũkai ũkai tũine na gĩkeno nĩtondũ ithe witũ nĩokaga aurũgaca-inĩ rwa andũ ake rwa Sabato ũrĩa wa Juda athire mbara-inĩ akĩinaga thũ ciake ikĩhũrana ciothe
Okay, Osaya wena adibo ukai. Ukai ito ina nage ikeno ukai. Ukai ito ina nage ikeno. Ito be ito ukaga. Auro gosa mbedo adwake. Yeshua mwana nyoba yake. Adiyororo ke iria jeliko. Oke uaga metoriro, di karo uroke momo kau kai, ukai itu ina nage keno kai, ukai itu ina nage keno, itu ada izawi itu neo kaga, auroga sai nero adoke, daudi neja lua ya lebo. Ona otado sia ke sia de ona sa olo de anene ina ya ake ne te ukai ukai to ina nage ikeno ukai ukai to ina nage kendo itade ide itu ne okaga auro wasa inero adoke Doria oke nagia muno, ikumenya tere toaria kwa, ya wibuku inelia muoyo. Kamu inera tene na atene ukai, ukai ito inenage ikendo ukai, ukai ito inenage ikendo, itado ide wito neo kaga. Auro gosa inero adoke. Siku ya kurudi koke ashua. Hakuna mtu wajuae. Kwa hivyo tujita elishani. Kuingia Yerusalemu. Aleluya, aleluya, aleluya. Tutaimba tukishinda. Mboya hapa duniani. Wachangona vigele gele. Yona lionyesho. Mji mpya Yerusalemu. Ukishuka toka binguni. Wateule tuingie. Aleluya, aleluya, aleluya. Tutaimba tukishinda. Mboya hapa duniani. Washangwe na vigele gele. Asho Mesia aliteswa. Kwa ajili ya dhambi zetu. Alipigwa mijeledi. Tuingie Yerusalemu. Aleluya, aleluya, aleluya. Tutaimba tukishinda. Mboya hapa duniani. Washangwa na vigele gele. Kila mtu atalipwa. Kazi aliyoifanya. Tena mema utapewa. Taji nzuri ya ushindi. Aleluya, aleluya, aleluya. Tutaimba tukishinda. Mboya hapa duniani. Washangwe na vigere gere. Furaha kuu Yerusalemu. Uko tutashangilia. Tukishinda ya ulimwengu. Aleluya tutaimba. Aleluya, aleluya, aleluya. Tutaimba tukishinda. Mboya hapa duniani. Washangwe na vigele gele. Wacha nifikishe hapo, tutaimba na vijana wakati wa mwingine. Asante sana kwa nyimbo nzuri za kumsifia muumba wetu. Naona
Ndugu Joseph ameweza kujiunga nasi. Shalom. Ndugu Joseph Ndungu. Shalom. Shalom, shalom. Jambo. Sisi hatujambo, tu salama kabisa. Hata sisi pande yetu tu salama. Okay. Mko upande wa makutano leo? Tuko makutano. Naam. Yes, naam. Asante sana. Japo sauti inaenda ikipotea. Uko mbali sana na kinasa sauti chako. Sasa unanisikia vizuri? Vizuri. Sasa sauti yako ndio hiyo. Leo tumeshinda vizuri. Naam. Tumekuwa hata na Abraham Kipkoech. Naam. Na tumekuwa na Shairos asubuhi na kulikuwa na Patrick Njenga pia alikuwa. Naam. Hivyo tumekuwa na siku nzuri sana na pia hawa wenye wako hapa sahihi. Haya, tunafurahia kusikia hivyo sana. Kwa hivyo tunataka kukaribisha kundi lenu pale muweze kumwimbia Mumba yetu. Haya, ni sawa. Naona wako tayari. Wako tayari? Haya, karibuni sana. Haya, asante. Ni neno jema kumshukuru Yawe, kulimbia jina lake, kuzitangaza neema zake na uaminifu wake. Ni neno jema kumshukuru Yawe, kulimbia jina lake, kuitangaza neema zake na uaminifu wake. Wazee 24 na wane walio hai na malaika vikundi vingi wanasema wastahili, na sisi ulioteua hatukomi kukusifu wakati una ujao mji mzuri Sayuni. Kwa vyombo vya sauti tamu na milio ya vinubi, sauti zetu tunganishe, tumsifu Mumba wetu. Kwa vyombo vya sauti tamu na milio ya vinubi, sauti zetu tunganishe, tumsifu Mumba wetu. Wazee 24 na wale walio hai na malaika vikundi vingi wanasema wastahili, na sisi ulioteua hatukomi kukusifu wakati una ujao mji mzuri Sayuni. Kuna utukufu wa milele mwamba tena ngome yetu, shuhuda zake ni amini metamalaki milele. Kwa umetunganisha kwa kazi zako za ajabu, tumshangilieni kwa raha, matendo yake ni makuu. Wazee 24 na wale walio hai na malaika vikundi vingi wanasema wastahili, na sisi ulioteua hatukomi kukusifu wakati una ujao mji mzuri Sayuni. Wazee 24 na wale walio hai na malaika vikundi vingi
wanasema wasaili, na sisi ulioteua, hatuko mikukusifu wakati una ujao, mji mzuri Sayuni. Kitabu cha Isaia, mlango wa 40:27 hadi 31. Kitabu cha Isaia, mlango wa 40:27 hadi 31. Nani aliye kama wewe? Nani aliye kama wewe? Yawe, Yawe wetu Israeli, nalo hilo ndilo jina lake. Nani aliye kama wewe? Nani aliye kama wewe? Yawe, Yawe wetu Israeli, nalo hilo ndilo jina lake. Wetu peke yake, yeye ndiye awezaye kuokoa, kuokoa wateule wakati wa mateso yake. Yeye ndiye awezaye kuokoa, kuokoa wateule wake wakati wa mateso. Nani aliye kama wewe? Nani aliye kama wewe? Yawe wetu Israeli, nalo hilo ndilo jina lake. Regea yeye uyafanye imara mikono, mikono isiyo na nguvu. Yeye uyatia nguvu. Regea yeye uyafanye imara mikono, mikono isiyo na nguvu. Yeye uyatia nguvu. Nani aliye kama wewe? Nani? Nani aliye kama wewe? Yawe, Yawe wetu Israeli, nalo hilo ndilo jina lake. Nani? Nani aliye kama wewe? Nani aliye kama wewe? Yawe, Yawe wetu Israeli, nalo hilo ndilo jina lake. Dada yangu, tupatapo mateso, tumtumainie Yawe, Baba atatuokoa. Na dada yangu, tupata mateso, tumtumainie Yawe, Baba atatuokoa. Nani? Nani aliye kama wewe? Nani aliye kama wewe? Yawe, Yawe wetu Israeli, nalo hilo ndilo jina lake. Nani? Nani aliye kama wewe? Nani aliye kama wewe? Yawe, Yawe wetu Israeli, nalo hilo ndilo jina. Mishaeli Azaria pamoja na Anania, Yawe aliwaokoa wote katika janga la moto. Pamoja na Anania, Yawe aliwaokoa katika janga la moto. Nani? Nani aliye kama wewe? Nani aliye kama wewe? Yawe,
ya wewe Israeli nalo hilo ndilo jina la vitani vingi duniani ya imani tulionayo ya wewe ni mshindi wetu tunapokutumaini vitani vingi duniani ya imani tulionayo ya wewe ni mshindi wetu tunapokutumaini. Asante sante yawe mwenyezi mwenye kutupa ushindi kupitia kwa mwanao Yeshua Mesia ni mkombozi. Asante sante yawe mwenyezi mwenye kutupa ushindi kupitia kwa mwanao Yeshua Mesia ni mkombozi. Hawa wanataja magari na pia hata mafarasi, bali sisi tutalitaja jina la Yawe wa majeshi. Hawa wanataja magari na pia hawa mafarasi, bali sisi tutalitaja jina la Yawe wa majeshi. Asante sante Yawe mwenyezi mwenye kutupa ushindi kupitia kwa mwanao Yeshua Mesia ni mkombozi. Asante sante Yawe mwenyezi mwenye kutupa ushindi kupitia kwa mwanao Yeshua Mesia ni mkombozi. Wao wameinama na pia hata kuanguka, bali sisi tumeinuka, Yawe ndiye mshindi wetu. Wao wameinama na pia hata kuanguka, bali sisi tumeinuka, Yeshua Mesia ni mshindi wetu. Asante sante Yawe mwenyezi mwenye kutupa ushindi kupitia kwa mwanao Yeshua Mesia ni mkombozi. Asante sante Yawe mwenyezi mwenye kutupa ushindi kupitia kwa mwanao Yeshua Mesia ni mkombozi. Daudi alimwambia Goliathi, wewe wanijia kwa upanga, bali mimi nitakujia kwa jina la Yawe wa majeshi. Daudi alimwambia Goliathi, wewe wanijia kwa upanga, bali mimi nitakujia kwa jina la Yawe wa majeshi. Asante sante Yawe mwenyezi mwenye kutupa ushindi kupitia kwa mwanao Yeshua Mesia ni mkombozi. Asante sante Yawe mwenyezi mwenye kutupa ushindi kupitia kwa mwanao Yeshua Mesia ni mkombozi. Shalom. Shalom, shalom. Shalom. Ndani nafasi yetu tumeichukua vizuri. Vizuri sana. Asante. Vizuri kabisa. Mtaendelea kukaa pamoja na sisi ama mnaenda sasa?
kusikiza. Yeah? Hapakuwa na nyinyi pamoja. Ah, asante sana. Kwa hivyo nasikia kama nasikia sauti ya Brother Ndashe hapo, sio? Eh, yuko hapa. Kwa hivyo tutampatia tukimaliza kuimba atatufundisha kama dakika 30. Ya haya sawa sawa. Yeah, jiandae. Okay. Haya. Asante sana. Asante sana. Kwa hivyo sasa tuko kwako Penina Chelangatu kwa upande wa Meru uweze kumwimbia mumba wetu. Naomba ukaribie kinasa sauti vizuri. Sawa sawa. Sauti haiko ni kama nini micro earphone hazishiki vizuri. Shalom. Alfajiri na mapema. Napasa sauti hewani. Ni shukuru Elohimu, haleluya sana ni furaha, tufika pombele za Bwana, tutarukaruka kwa shangwe kubwa, tukifurahia usindi, saburi 150, msifuni Bwana kwa shangwe. Kwenye patakatifu pake, yeye astahili sifa. Haleluya, sana ni furaha, tufikapo mbele za Bwana, tutarukaruka kwa shangwe kubwa, tukifurahia ushindi. Msifu kwa hiari yako, amekupa uhai bure, na sauti ya kupendeza, ambayo ya mfurahisha. Haleluya, sana ni furaha, tufikapo mbele za Bwana. Tutarukaruka kwa shangwe kupa wa ulimwengu, ingawa alikuwa mfalme. Haleluya, sana ni furaha, tufikapo mbele za Bwana. Tutarukaruka kwa shangwe kubwa, tukifurahia ushindi. Sitakoma kumsifu Bwana, hata niwe kwa shari gani, hata kwenye ufalme ujao, nitamwimbia wimbo mpya. Sitakoma kumsifu Bwana, hata iwe kwa shari gani, hata kwenye ufalme ujao, nitamwimbia wimbo mpya. Haleluya, sana ni furaha, tufikapo mbele za Bwana. Tarukaruka kwa shangwe kubwa, tukifurahia ushindi. Haleluya, sana ni furaha, tufikapo mbele za Bwana. Tutarukaruka kwa shangwe kubwa, tukifurahia ushindi. Waefeso mlango wa pili, fungu lake 12 hadi 22. Sema saa Elohim Baba, nitaimba, nitaimba kwa furaha. Nitamsifu jina lake, nitaimba, nitaimba kwa furaha. Nitamsifu jina lake, ulimtuma Yeshua mwanao, ili aje kwa upatanisho, akakiondoa kiambaza chakati kilichotutenga. Nitaimba, nitaimba kwa furaha.
tamsifu jina lake, nitaimba, nitaimba kwa furaha, nitamsifu jina lake kwa jamii ya Waisraeli. Sisi tulikuwa mbali mbali sana, hatukuwa na tumaini wala Elohim duniani. Nitaimba, nitaimba kwa furaha, nitamsifu jina lake. Nitaimba, nitaimba kwa furaha, nitamsifu jina lake. Elohim twakushukuru kwa rehema zako nyingi na upendo wako mwingi uliotudhihirishia. Elohim twakushukuru kwa rehema zako nyingi na upendo wako mwingi uliotudhihirishia. Nitaimba, nitaimba kwa furaha, nitamsifu jina lako. Nitaimba, nitaimba kwa furaha, nitamsifu jina lako. Asante, asante Penina kwa nyimbo nzuri. Naona tuna mgeni Agnes Wanjiru. Na iwapo unapata sauti yangu, na kuomba ufungulie sauti ili uweze kusalimia watu, mbie uko pande gani, na kama uko na wimbo pia uweze kupata kuimba. Haya, ni kama sauti inampiga chenga kidogo, lakini akipata kujua namna ya kufungulia, pia ujue kwamba tumekuwekea nafasi ili tupate kukujua, upate kuwasalimia watu na uweze kupata, kama kuna wimbo uweze kupata kuimba. Hebu nimpe nafasi hii Mama Marian. Naona ana kiu kingi sana cha kuimba. Aweze kuimba nyimbo mbili ili aweze kumkaribisha ndugu kutoka upande wa makutano aweze kutupatia neno. Kwa hivyo nafasi ni yako. Nafasi ni yako. Halo ndugu. Naam. Umenisahau bwana, na ninangojea unipe nafasi. Oh, pole. Na akimaliza yangu hapo. Akimaliza ni wewe. Ngoja Mama Mariana aimbe nyimbo mbili. Alafu ikuwe ni wewe, alafu tupate kupewa neno. Haya, proki jiandaa na nyimbo zako. Asante kwa ndio maana leo nilikwambia tuko host. Lazima tukae tukisaidiana wote wawili. Asante. Kwa hivyo wewe. Nikitafakari upendo yasha, dunia nisitarudi tena. Nikitafakari upendo yasha, dunia nisitarudi tena. Yasha uniongoze, dunia ni kuna majaribu tena. Yasha uniongoze, dunia ni kuna majaribu sana. Sitaona haya kukuimbia, ingawa maadui wananizunguka. Sitaona haya kukuimbia, ingawa maadui wananizunguka. Yasha uniongoze, dunia ni kuna majaribu sana. Yasha uniongoze, dunia ni kuna majaribu sana. Nilipokufuata Yasha wangu, walimwengu walinidharau sana. Nilipokufuata Yasha wangu, walimwengu walinidharau sana. Yasha, Yasha uniongoze, dunia ni kuna majaribu sana. Yasha uniongoze, dunia ni kuna majaribu mengi.
Biblia sema turemu, mwana wa Daudi uturemu. Daudi asema uturemu, mwana wa Daudi uturemu. Yashua uniongoze, dunia ni kuna majaribu. Yashua uniongoze, dunia ni kuna majaribu sana. Soma Sofonia sura ya tatu, msanii wake ni kumi na nne. Soma Sofonia sura ya tatu, msanii wake ni kumi na nne. Imba, ewe binti Zayuni, ipaza sauti na utangamke. Imba, ewe binti Zayuni, paza sauti na uchangamke. Piga kinubi pamoja na matari, imba haleluya, haleluya. Piga kinubi pamoja na matari, imba haleluya, haleluya. Imba wewe binti Zayuni, paza sauti na uchangamke. Imba, imba wewe binti Zayuni, paza sauti na uchangamke. Yawe Baba amevuta dhambi zako, na kufukuza adui zako mbali. Yawe Baba amevuta dhambi zako, na kufukuza adui zako mbali. Imba, imba wewe binti Zayuni, paza sauti na uchangamke. Imba, imba wewe binti Zayuni, paza sauti na uchangamke. Asante. Sasa naona tunatumiwa ujumbe hapa na Agnes anasema shalom. Anasema shalom. Samahani, mahali nipo kuna kelele, nawasikia vizuri. Kwa hivyo anasema kwamba hataweza kupungua sauti kwa sababu mahali alipo anatusikia na lakini kuna kelele. Kwa hivyo anatumia earphone na kwamba anafurahi sana kushiriki nasi. Kwa hivyo asante. Ubarikiwe sana Agnes kwa kuweza kujiunga pamoja nasi. Tunajua kwamba unafaidika na unatupata vizuri. Kwa hivyo iwapo kuna swali, kama kuna jambo husikii pia vizuri, pia unaweza kutumia hiyo sehemu ya chat na ukasema na tutaweza kukusaidia. Kwa hivyo asante. Sasa tumpatie nafasi ndugu yetu kutoka Lokichar. Tumekuwa ni hosts pamoja na yeye. Leo amekuwa host, amekuwa gwiji sasa. Kwa hivyo nafasi ni yako Patrick Kipkemoi, ili uweze kuimba. Najua una kiu sana. Karibu sana ndugu, alafu baadaye tuweze kupewa neno. Asante. Asante ndugu na dada ambao wako katika mtandao huu. Jioni hii ya leo niko na mgeni ambaye tutaimba na yeye. Ni jirani, amesikia nina imba imba nikiwa hapa hivi, akajiunga nami na labda ataendelea kuwa pamoja nasi. Waje nimpe awasalimie kwanza. Ana Mungu amjambo. Atujambo. Hata si wazima katika Yesu. Nimejiunga na nyinyi siku ya leo kwa kumsifu jina la Yesu. Ambarikiwe. Karibu sana. Shalom. Aya, shalom ndugu. Shalom, shalom. Aya, sasa tunaimba. Aya, karibuni. Yohana alionyeshwa Yerusalemu mji wa furaha. Yohana alionyeshwa Yerusalemu mji wa furaha. Kuna milango 12 ya wana wa Israeli. Kuna milango 12 ya wana wa Israeli. Dunia hii ina meta meta, dunia hii imeharibika. Dunia hii ina meta meta, dunia hii imeharibika. Kuna milango 12 ya wana wa Israeli. Kuna milango 12
ya wana wa Israeli, Elohim Baba unifiche, nisione dhambi za dunia. Elohim Baba unifiche, nisione dhambi za dunia. Kuna milango kumi na mbili ya wana wa Israeli, kuna milango kumi na mbili ya wana wa Israeli. Tunabaiba ya Yerusalem, tunabaiba ya Yerusalem, tunabaiba Yerusalem. Emene garara tunabaiba, tunabaiba ya Yerusalem. Ngana seta byashwa tunabaiba, tunabaiba ya Yerusalem. Ngana seneti lil tunabaiba, tunabaiba ya Yerusalem. Ngana seneti lil tunabaiba, tunabaiba ya Yerusalem. Kitege ngomonu tunabaiba, tunabaiba ya Yerusalem. Goyeke ililie tunabaiba, tunabaiba ya Yerusalem. Kigitege ngomonu tunabaiba, tunabaiba ya Yerusalem. Ngana zeta byashwa tunabaiba, ya Yerusalem. Nyegila kwanje kule tunabaiba, tunabaiba ya Yerusalem. Asante ndugu. Asante sana kwa nyimbo nzuri za kumkusa muumba wetu. Kwa hivyo sasa na sijui kama vijana wamerudi. Hebu niulize H Kamau kama junior wamerudi. Tupate neno. Au hawajarudi sana. Wakija tutawapatia nafasi. Kwa hivyo hebu tuweze kumpa nafasi ndugu Dashi, Baba Vivian naweze kutupatia neno ambalo atawezeshwa na muumba wetu. Kwa hivyo tuweze kuwa wasikivu ili tuweze kugawiwa neno. Manake neno la Yawe tunajua kwamba ni taa na huwa linaangazia miguu yetu. Kwa hivyo najua sasa tutapata nafasi nyingine ya kujazwa neno. Manake tuliambua neno ni lishe, ni chakula ambacho tunafaa kula kila wakati. Kwa hivyo ndugu Joseph, salamu. Haya, nafasi ni yako. Sasa ni wewe uko na usukani. Karibia nini? Mike kidogo. Haya, amekaribia. Mnenaji wa leo amekaribia. Haya, iko sawa sasa. Karibuni. Haya, asante sana. Ni shukrani kwa mba wetu. Na wasalimu nyinyi nyote, hamjambo? Basi ni asante sana kwa ajili ya nafasi hii ambayo nimepewa. Sijui kama ninasikika vizuri. Yes, inasikika vizuri kabisa. Okay, asante sana. Sawa, ya. Ni shukrani kwa mba wetu kwa maana ametuongoza. Tumekuwa hapa na tumeshirikiana wakati wa asubuhi tukasoma lesoni, na ni asanti kwa nafasi hii tena ambaye nimepata niweze kuzungumza pamoja nanyi. Na ningependa kusoma somo ambaye linasema kuangaza. Kuangaza neno. Asubuhi tulisoma tuka lesoni ambayo tulikuwa nayo ilikuwa ikitufundisha Yawe ndiye alitoa neno, na neno ambaye alipeana ni neno lake, ndio neno ambaye lilihubiriwa na manabii, ikahubiriwa na mitume, na ndio neno ambaye tuko naye.
Kwa hivyo wakati ambapo tunaposoma neno la Yawe, tujue ya kwamba mwanzilishi wa kulihubiri ni Yawe, ndiye aliyelihubiri neno, maana tuliona kwamba aliweza kumhubiria hata Adam akamwambia asikule ule muti, lakini akadanganywa na yule muofu, akakataa kufuata mahubiri yale aliabiwa, akala mti, na alikuwa ameabiwa hata kufa, na kwa hivyo alikufa. Na Yawe ameweza kuhubiria Nuhu, na Nuhu akaweza kukubali mahubiri, akahubiria watu wa ulimwengu, watu wa ulimwengu wakakataa, lakini akakubali yale mahubiri ambaye alihubiriwa, na kwa hivyo akaweza kuokoka pamoja na watu wake. Hivyo ni kusema kwamba wale ambao wanakubali neno la Yawe wanaokolewa, na wale ambao watakaolikataa neno la Yawe naona kwamba wanakufa. Kwa hivyo wakati huu ningetaka tujifunze somo ambaye inasema kung'aa ama kuangaza. Tuone nani ambaye alitoa hiyo mwangaza, na hiyo mwanga unatufikia namna gani, nazi tunaweza kuangaza kwa njia gani, na tukikataa kufanya vile ni mambo gani yanaweza kutupata. Kwa hivyo sijui anisomea ndugu Kamau. Shalom. Ningeomba utusomee ndio tujue tuko pamoja. Haya, sawa. Haya, karibu. Kwa hivyo kitabu ambaye tukisoma ya kwanza, tutasoma kitabu za Mwanzo 1 mstari wa kwanza mpaka 3. Haya, tunasoma katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa kwanza mpaka mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Inasema hivi: hapo mwanzo Yawe aliziumba mbingu na nchi. Mstari wa 2. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Yawe ikatulia juu ya uso wa maji. Mstari wa 3. Yawe akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Kwa hivyo kile kitu umemaliza? Naam, nimemaliza. Umemaliza, sawa sawa. Ile kitu ambaye tungeweza kushika hapo ya kwamba Yawe ndiye alisema, akaamuru na akanena. Yawe akasema na iwe nuru. Kwa hivyo hapo ndio ilikuwa mwanzo wa nuru. Wakati Yawe alisema ya kwamba na iwe nuru, na ikawa nuru. Hivyo mwanzilishi wa nuru ni Yawe. Na hii nuru ni nani? Ama hii nuru ni nini? Tuangalie katika kitabu za Yohana 8 mstari wa 12. Yohana 8 mstari wa 12, tusomee. Tunasoma Yohana 8 mstari ule wa 12, andiko linasema: basi Yashua akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Kwa hivyo mwanzilishi wa nuru tumeona ya kwamba ni Yawe, naye Yashua ndio ile nuru. Maana wakati Yashua alipokuja, ndiye aliyenena maneno yale, akasema kwamba yeye ndio nuru, na yeyote ambaye atakayemwamini ama kumfuata hataenda gizani kamwe. Kwa hivyo wakati tunaposoma kitabu za Mwanzo
tunaona kwamba mambo yote ama kila jambo Mungu wetu Yawe ndiye alianza, na ile kitu alianza naye ni nuru. Hivyo wakati tunasema kwamba huyo Yeshua alikuweko tangu mwanzo, hiyo ni maneno ya kweli. Hebu tuangalie katika kitabu hiyo, tusome Yohana hiyo 9, Yohana hiyo ambayo tumesoma, tusome 9 mpaka 5. Tuko katika Yohana 9:5. Andiko linasema hivi: muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Kwa hivyo muda ambaye Yeshua ako katika ulimwenguni, maandiko inatuambia kwamba yeye ndiye nuru ya ulimwengu. Hivyo yeye ndiye anayeangaza katika ulimwengu. Maandiko yanatuambia ya kwamba yeye ndiye nuru. Na hiyo nuru ni hiyo ambaye tumefundishwa, ni nuru ambaye ilianzishwa na Mumba wetu Yawe, na ndiye inayoangaza hata muda wote ambaye Yeshua ako katika ulimwengu. Tunajua kwamba Yeshua alikuja ulimwenguni, na wakati alipokuja ulimwenguni hakuna kitu kingine alileta, alilete hiyo mwangaza, na huyo mwangaza ni neno la Yawe. Na ndio tunasoma, tunasikia akisema yeye mwenyewe, akishuhudia ya kwamba muda ambaye ako katika ulimwengu, yeye ni nuru ya ulimwengu. Na tunajua kwamba wakati alipokuwa hapa duniani aliweza kung'aa. Hebu tuone aliweza kung'aa na mura gani hapa duniani, maana yeye ndio nuru ya ulimwengu. Tusome katika kitabu hiyo Yohana 10:38. Yohana ni 10:38, andiko linasema hivi: lakini nikizitenda, ijapokuwa hamniamini mimi, ziaminini zile kazi, mpate kujua na kufahamu ya kuwa Baba yu ndani yangu nami ni ndani ya Baba. Hivyo ni kusema kwamba Yeshua anashuhudia, anasema hata kama najua kwamba wakati alipokuwa hapa wengi hawakumwamini, hata wengine walikataa wakasema si mwana wa Yawe, lakini yeye anasema kwamba yale ambayo anayatenda yanamshuhudia, maana yanadhihirisha yeye alitoka kwa Baba. Maana hakuna mtu anaweza kutenda mambo yale kama Baba hayuko pamoja naye. Najua ya kwamba wakati alipokuja hapa duniani aliweza kufanya ishara nyingi, aliweza hata kufufua wavu, aliponya viwete na viziwi, alifanya miujiza mikubwa sana. Anasema hizo kazi alisifanya sinaweza kudhihirisha ya kwamba yeye alitoka kwa Baba, kwa maana hakuna mtu awezaye kufanya zile kazi isipokuwa ako pamoja na Baba. Hivyo ni kusema kwamba hii nuru ama huu mwangaza ambaye ulikuweko tangu mwanzo, ndio mwangaza ambaye uliletwa hapa duniani
Na hizi ishara ambazo siliweza kufanyika, ilifanyika ili watu wa ulimwengu wapate kudhihirishiwa ya kwamba yule ambaye alitumwa ndiye mwana wa Yawe, na ndiye alitumwa awangaze ulimwengu na alipeane neno lile la kweli. Na tunajua kwamba hiyo neno la kweli ndio uzima. Tusome katika kitabu za Mathayo 10 mstari wa 16. Tunasoma katika Mathayo 10 mstari ule wa 16. Mathayo 10 mstari ule wa 16, andiko linasema: angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Ni hapo? Ni hapo. Asante. Hivyo ni kusema ya kwamba ijabu linapeanwa. Maana ili jabu lilikuwa kwa Baba. Na hii jabu naona kwamba ndio Yeshua aliyetumwa hapa ulimwenguni. Naye yule aliyetumwa tunaona aliweza kuangaza, na hata akawaita, akawatuma wale mitume wake 12, akiwaambia waende katika ulimwenguni wakaangaze, na akasema yeye atakuwa pamoja nao mahali popote watakapokuwa wakipeleka umwangaza. Na hii mwangaza ndio umetufikia siku ya leo. Hii neno ni neno la dhamani sana, ambaye watu wengi hawakuweza kulipata ama kulipokea. Lakini wale ambaye waliolipata hili neno ni wale ambaye waliweza kuchaguliwa wawe watu wa kurithi, ama wawe familia hiyo ya Yawe, ambaye tunaona kwamba ni kama vile moto wa stima unawakishwa, na ukija kuwakishwa unapelekwa kwa ile sehemu ya kutia nguvu, na hiyo nguvu inaisongeza, na pia huyo moto unasongezwa mpaka unatembea nchi nzima. Na hata hivyo ndivyo ilivyo katika lile neno la kweli. Hebu tuone Yeshua alisemaje kwa watu wake hao katika kitabu za Mathayo 5 mstari wa 14 hadi 16. Mathayo ni 5, mstari ni ule wa 14 hadi ule wa 16. Andiko likawa linasema hivi: ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Mstari wa 15, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. 16, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Asante. Asante. Tumekwisha kuona pale juu ya kwamba aliwachagua wale 12, akawatuma, akawaambia waende kwa ulimwengu, na wale ambaye nao wameangaza, wametufikishia yule mwangaza. Sasa neno hili linawafikia wa Mesia na kusema kwamba nyinyi ni nuru ya ulimwengu, na nyinyi ni taa, na mji hauwezi kufishika kukiwa na taa juu ya kiwanga, utamulikiwa. Hivyo sisi wa Mesia
tumefikiwa na ule mwanga ambao ulipeanwa pale mwanzo na Yawe, nazi tuweze kuangaza kama vile manabii walivyoangaza, na tunaona kwamba yashaka kuja kaangaza, mitume nao wakaangaza, nuru hiyo ikatufikia, nazi tuweze kung'aa kama vile ile nuru ilipeanwa. Hivyo neno ambao tunapeana ndio nuru, na inastahili kulipeana namna hiyo kama vile ilivyopeanwa. Hebu tuone tumepewa namna gani, ama huyu mwanga umepeanwa namna gani. Katika kitabu za Wakorintho wa pili 4:6. Wakorintho ni wa pili 4:6. Wakorintho wa pili 4:6, andiko linasema hivi: kwa kuwa Yawe aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Yawe katika uso wa Yashua Mesia. Nitarudia: kwa kuwa Yawe aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Yawe katika uso wa Yashua Mesia. Asante. Hivyo ni kusema ya kwamba Yawe ndiye aliamuru nuru, na hiyo nuru aliamuru ndiye aliyeamuru itang'aa katika mioyoni yetu, atupe nuru ya elimu ile ya kweli. Tunajua ya kwamba ulimwengu uko katika giza, maana hujamtambua Yashua. Wasipomtambua Yashua, basi hao watakuwa katika giza, maana Yashua mwenyewe ndio nuru. Na najua kwamba watu wengi ambaye hawajamtambua Yashua, basi wako katika giza. Tumesoma wakati wa asubuhi, tukaona kwamba huyo Yashua ndiye aliyetumwa na Baba, na mambo yote ambaye kitabu za Agano la Kale linazungumza juu ya huyo Yashua. Na wakati alipokuja duniani, tunaona wengine walimkataa, hata wakasema kwamba yeye siye mwana wa Yawe. Hata mambo yale anayefundisha ni mambo yake, wakakataa. Lakini tunaona kwamba kuna wale ambao wanaangazwa na kushika hiyo njia, naye ndio wale ambao wameitwa kwa ajili yake. Hebu tuongeze katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza hiyo. Ngapi? Tunasoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2:1-2. Haya, tunasoma katika Wakorintho wa kwanza 2:1 na ule wa pili. Ni hapo? Ni hapo. Haya, asante. Sasa tutasoma Wakorintho wa kwanza 2:1 na ule wa pili, inasema: basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Yawe kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima, maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yashua Mesia, naye amesulubiwa. Asante. Kwa hivyo tunaona kwamba huyo ni Saulo
anasema kwamba wakati alipo waendea wale wa Korintho, si akuja ili afundishe neno la Yawe ama wapase kwa hekima yake ama kwa upasaha, lakini alikuja awaletee neno la Yawe kama vile ilivyopeanwa, tangu vile tumeona kwamba hapo mwanzo ilipeanwa. Na kuna hatari kwa wale ambaye wasiotumia huyo mwanga ama wasiotumia lile neno, na hiyo hatari iko katika kitabu za Zaburi 119 mstari wa 105. Tusomee Zaburi ni 100. Zaburi ni 105 na 19. 115. Ehe. Mstari wa 105. 105. Mstari wa 119. Ehe. Mstari wa 105. Haya, nimepata sawa. Kwa hivyo tunasoma katika Zaburi 119 mstari ule wa 105, ni andiko ambalo tunasoma sana. Inasema hivi: neno lake ni taa, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Tarudia, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Tumesikia vile anasema kwamba neno lake ni taa na mwanga wa miguu yangu. Hivyo ni kusema Daudi aliweza kutambua hiyo nuru ambayo ilipeanwa, na akasema maneno haya ambayo tumesikia, hiyo mwanga ndiye inamulikia miguu yake. Hivyo wale wote ambaye hawatumii yule mwanga, basi hao wanaenda gizani. Soma Zaburi hiyo 12 mstari wa 6. Tunasoma katika Zaburi 12 mstari ule wa 6. Andiko linasema, maneno ya Yawe ni maneno safi, ni fedha iliyojaribiwa kalibuni juu ya nchi, iliyosafishwa mara saba. Kwa hivyo katika ulimwengu ambaye tuko nao, wanadamu wote wanafanya biashara ya kutafuta fedha, na fedha haipatikani kwa urahisi. Hivyo neno lake tunaambia kwamba nalo ni fedha, fedha ambayo imesafishwa mara saba. Hivyo ni kusema kwamba ukisikia mara saba, hiyo ni ukamilifu. Najua kwamba Yawe aliumba alifanya kazi siku sita akafumzika siku ya saba, ikawa amekamilisha kazi yake. Nalo neno lake limesafishwa mara saba, ni fedha ambaye imesafishwa mara saba. Wale ambaye hawana ule mwangaza, basi tunaona kwamba wako katika hatari, maana wanatembea katika giza. Na mtu akitembea katika giza, hajui mahali anapoenda. Hiyo mtu anajikua, maana yeye hajui mahali anapoenda. Hebu tusome kitabu za Yohana 1 mstari wa 4, na utaruka usome mstari wa 11 wa 14. 1 mstari wa 4, utaruka usome mstari wa 14. Tunasoma katika Yohana 1 mstari wa 4. Naam? Yes. Soma. Alafu ule wa 14. Asante. Sawa. Ndani yake ndimo alimokuwa
nitarudia. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Mstari wa 14. Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hivyo hebu turudie hiyo mstari wa 4. Hebu turudie mstari wa 4. Mstari wa 4 ulikuwa unasema, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Tumeambiwa ndani yake ndiko kulikuwa na uzima. Na hiyo uzima ndio kulikuwa na ile nuru, na hiyo nuru ndio ilikuwa uzima wa watu. Kwa hivyo yule mwanga umegeuka na kuwa uzima. Hivyo tunapokula neno la Yawe, tunamkula Yahshua, na tunakula neno la uzima, na maana alipewa aweze kupeana uzima. Hakuna mtu mwingine ama hakuna mwingine wa kupeana uzima ila Yahshua. Kwa hivyo napolitumia neno lake na uzima, hivyo ni kusema tulipende neno lake na tumpende Yahshua na tupende yule ambaye alipeana. Soma mstari huo wa 14. Mstari wa 14 tarudia tena, nasema hivi: naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Na kumbe Yahshua ndio neno la Yawe, maana ndiye aliyefanyika mwili huyo neno na kakaa kwetu, na hiyo anakaa kwetu ndiye anatupa uzima. Hivyo tunapolitumia neno la Yawe, napolikula lile neno, tuna ule uzima wa milele, na tunangojea wakati atakapoidhirishwa sisi naye tutafanana naye. Sijui kama muda wangu umeisha. Uko na dakika kama 5. Sawa, asanti. Tutaa tusome kitabu za Waefeso, tuone wale ambayo waliosaliwa mara ya pili. Katika kitabu za Efeso 5 mstari wa 11. Efeso ni 5 mstari wa 11. Efeso 5 mstari ule wa 11, tusikie maandiko yanasemaje. Yanasema hivi: wala msishirikiane na matendo yasiyo wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee. Tunaambia kwamba tusishirikiane na matendo ya giza. Tunajua kwamba wale ambao hawana neno wanatembea katika giza, hawana mwangaza. Sasa tunaambia kwamba tusishirikiane na hao ambao wanatembea katika giza, lakini tuyakemee matendo yao, maana tunajua wale kazi yao ni kulipinga neno la kweli na kupiga jambo lolote ambaye Yawe amepeana ama amesema. Basi tusishirikiane, bali tuwakemee. Tusome Warumi 13 mstari wa 12. Warumi ni 13 mstari wa 12. Mstari wa 12. Warumi 13 mstari wa 12. Andiko linasema, usiku umeendelea sana, mchana umekaribia, basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Tarudia. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia, basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru.
Na kumbe karibu kupambazuke. Karibu Yasha arudi. Na tumeambia kwamba tufue matendo ya giza. Maana usiku umeendelea sana, ufae nuru ili wakati atakapokuja, atakapofunuliwa tutapanana na yeye. Tutang'aa kama vile alivyo ng'aa. Wakorintho wa 2:6 mstari wa 14. Wakorintho wa 2:6 mstari wa 14. Mstari ni ule wa 14. Andiko linasema hivi: msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Asante. Kwa hivyo hakuna ushirikiano kati ya giza na nuru. Usifungwe nira pamoja na hao waziamini. Ndio tukaambia kwamba tuyakemee matendo yao. Soma wa Filipi 2 mstari wa 15. Wa Filipi ni 2 mstari wa ngapi? Mstari wa 15, tusikie usauli wa Sauli ni gani. Haya, twasoma katika wa Filipi 2:15, tunaambiwa hivi: mpate kuwa wana wa Yawe wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu. Kwa hivyo kile kitu ambaye kitatufanya tuwe kama hiyo mianga ni wakati tutakapobadilishwa na kuwa wana wa Yawe ambaye wameangazwa na Mesia, na kuwa kama mianga aanga kama vile tumeambiwa. Sasa tunamalizia na kitabu kimoja, Yohana wa kwanza 2 mstari wa 9 mpaka 11. Tumalizie hapo. Yohana ni wa kwanza 2. Wa kwanza 2 mstari wa 9 mpaka 11. Kuanzia mstari ule wa 9 hadi ule wa 11 inasema hivi: yeye asemaye kwamba yumo nuruni naye amchukia ndugu yake yumo gizani hata sasa. Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo. Bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui endako, kwa sababu giza imempofusha macho. Kwa hivyo katika amri ya Yawe inasema umpende Yawe kwa moyo wako wote, na umpende jirani ama ndugu yako. Na yeye asiyefanya namna hiyo, Yohana anatuambia kwamba hata ukisema unaenda katika giza na unamzungukia ndugu yako, ukisema unaenda katika nuru na unamzungukia ndugu yako, wewe waenda gizani na hata haujui uendako. Maana tumekwishajua ya kwamba Yeshua Mesia ndiye nuru, na ndani yake hakuna giza. Kwa hivyo ni shukrani kwa Mungu wetu. Ninafurahi sana kwa ajili ya kunipea nafasi hiyo ya kuweza kulinena neno lake. Nasema Yawe aweze kuwabariki. Asanti. Asante sana. Asante sana ndugu kwa nafasi hiyo nzuri ya kunena neno. Tena neno nzuri ambalo linatukumbusha kwamba sisi ni nuru, kwa sababu nuru
iliweza kung'aa ndani yetu. Tumesikia kwamba Yawe ndiye aling'aa ndani yetu katika mioyo yetu, kwa hivyo tunafaa kuzidisha kung'aa, kwa sababu tayari ndani yetu kuna nuru. Tusizidi ama tusikawie katika giza, manake sasa sisi si wana wa giza tena, tumekuwa nuru. Kwa hivyo ni changamoto nzuri sana kwa kila mmoja ambaye anasikiza hilo neno, ili azidi kulitafakari na kuishi kama vile ambavyo Yawe anataka nuru yake iweze kuangazwa. Kwa hivyo tukaambiwa tuweze kumpenda ndugu ili tu onyeshe kweli kabisa kwamba tuko katika nuru, na kakutukumbusha kwamba tunafaa kumpenda Yawe kama vile andiko linavyosema. Tunajua ukisoma katika Kumbukumbu sita, mambo hayo tunakumbushwa vizuri kwamba ukisoma 6:5 inasema, ama tuanze 4. Naam, nimeona ndugu, ni sawa. Haya. Asante, nimeona ndugu Joseph, nitajitayarishe na kuja kwake. Kwa hivyo ukisoma katika Kumbukumbu la Torati 6 pale mstari ule wa 5 ama uanze 4, nasema, sikiza e Israeli, Yawe mweza wetu asema hivi, Yawe ndiye mmoja. Anasema mstari wa 5, nawe mpende Yawe wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Kwa hivyo hivyo ndivyo tunavyoamrishwa ama kuagizwa tuweze kufanya. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho utakitoa kuwa sababu ama kizingiti cha kutompenda muumba wako, hakuna. Manake umeambiwa kwa kile kitu ulicho nacho chote uweze kumpenda muumba wako. Na kisha maneno haya si ya wazazi peke yake, ikasemekana kwamba lazima pia wazazi wawajulishe wana wao. Mstari wa 6 inasema, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Kwa hivyo huo moyo, manake tulisikia kwamba Yawe anang'aa akiwa pale ndani, unafaa sasa kuyaweka maneno hayo huko ndani. Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Ndio maana leo hii atachukua katika nyumba zetu, tunazidi kukumbushwa, tunazidi kufundishwa, ili tuzidi kuyaweka maneno hayo katika nyoyo zetu, tuyajaze mle, manake yatang'aa. Huko ndiko yanang'aa, yanang'aa yakitoka, kwa sababu chemichemi ya mambo yote ni moyoni. Hivyo pale ndipo panafaa kung'aa, kutoka mwangaza wa kung'aa ambao tumefundishwa. Kwa hivyo unaambiwa kwamba uyafunge Yawe dalili juu ya mkono wako, na yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Huo ni mstari wa 8. Na haya maneno unafaa kuwafundisha wana wakati wowote, kwa sababu mstari wa 7 inasema, na uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Kwa hivyo ndio maana tukafundishwa leo kwamba lile neno tunafaa kulifanya kama lishe kila siku, kama vile huwa tunakula kila siku, ili tuzidi kuishi. Pia lile neno tunalihitaji kila siku, kila wakati, ili tuzidi kupata nguvu ya kiroho na tuishi kama ambavyo muumba wetu anataka. Ukisoma mstari wa 25 unatupatia mawaidha mengine mazuri, kwamba sasa ile haki, ama kwa Kiingereza kile watu wanaita righteousness, ama kama kwa Kikuyu kile tunaita odhigu, hicho kitu tutakipata lini ama ni wakati gani? Tena itakuwa haki kwetu tukitunza kufanya maagizo haya yote mbele ya Yawe muweza wetu kama alivyotuagiza. Kwa hivyo sasa, iwapo sasa tutatii na kutunza maagizo hayo yote mbele ya Yawe kama alivyotuagiza, basi sasa
tutaonekana kwamba tuna haki. Kwa hivyo haki yetu ama kile maandiko yamefafanua haki kwamba ni kule mtu kushika yale maagizo ya Yawe na kuyatunza. Na sasa mbele ya Yawe huyo ni mtu ambaye ni mwenye haki, modo mudhigu, mtu ambaye ni righteous, ni yule ambaye anatunza hayo maagizo ya Yawe kama alivyo tuagiza. Manake yanatoka katika kinywa chake kupitia kwa manabii, mitume na hata tukisoma neno, basi ni vizuri kuyashika na kuyatunza. Kwa hivyo tumehusiwa sana kutoka asubuhi, na naona ndugu Joseph akiniambia kwamba kuna mgeni akawa anaomba wimbo au nyimbo. Kwa hivyo hebu tumpe nyimbo mbili au tatu aweze kumuimbia Muumba wetu, manake tukisoma katika Zaburi 150 naweza nikasoma hilo andiko kwamba yeyote aliye na pumzi, mtu yeyote aliye na pumzi anafaa kumuimbia Muumba wetu. Kwa hivyo Zaburi 150 tumepewa ruhusa kabisa ya kuweza kumuimbia Muumba wetu. Zaburi 150 nadhani mstari ule wa mwisho ndio unasema hivi: kila mwenye pumzi na amsifu Yawe, haleluya. Kwa hivyo nafasi ni yake afanye kama ambavyo tumeagizwa kwamba aweze kumsifu Yawe kwa nyimbo. Ndugu Joseph mgeni atusalimie. Haya, shalom. Shalom, shalom. Haya, mgeni ndio huyo. Haya, karibu sana. Shalom. Shalom, shalom. Kwa majina naitwa Alice Wangeshi. Na niko na wimbo. Haya, karibu. Nimeanza safari, safari ya matatizo, asiye niye nguvu zangu, ayaya nina imani nitashinda. Nimeanza safari, safari ya matatizo, asiye niye nguvu zangu, ayaya nina imani nitashinda. Nikute milima ya mabonde, mabonde nayo yawe mengi, Mesia niye nguvu zangu, ayaya nina imani nitashinda. Nikute milima ya mabonde, mabonde nayo yawe mengi, Mesia niye nguvu zangu, ayaya nina imani nitashinda. Adui wamenizunguka, imani yangu kupotoshwa, hata hivyo sina shaka, ayaya nina imani nitashinda. Adui wamenizunguka, imani yangu kupotoshwa, hata hivyo sina shaka, ayaya nina imani nitashinda. Nikute milima yo mabonde, mabonde nayo yawe mengi, Mesia niye nguvu zangu, ayaya nina imani nitashinda. Nikute milima yo mabonde, mabonde nayo yawe mengi, Mesia niye nguvu zangu, ayaya nina imani nitashinda. Usiku na mchana natakasa roho yangu, nasimama mbele zake nikimuomba mawaidha. Usiku na mchana natakasa roho yangu, nasimama mbele zake nikimuomba mawaidha. Nikute milima yo mabonde, mabonde nayo yawe mengi, Mesia niye nguvu zangu, ayaya nina imani nitashinda. Nikute milima mabonde, mabonde nayo yawe mengi, Mesia niye nguvu zangu, ayaya nina imani nitashinda. Anijaza roho wake, akaniita nguvu zake, mwangaza wake juu yangu, nina imani nitashinda. Anijaza roho yake, akanitia nguvu zake, mwangaza wake juu yangu, nina imani nitashinda. Nikute milima yo mabonde, mabonde nayo yawe mengi,
Mesia ni yangu vuzang, aya ni na imani nita. Nikute milima, mabonde na yoyawe mengi. Mesia ni yangu vuzang, aya ni na imani nita shindam. Atia niokoa mimi, atanipa ushindi. Mwangaza wake juu yangu, nina imani. Ani nitashinda, ataniokoa mimi, atanipa ushindi mwingi, mwangaza wake juu yangu, nina imani nitash. Nikute milima, mabonde nayo yawe mengi, Mesia ni yangu vuza, aya nina imani nitash. Nikute milima, mabonde nayo yawe mengi, Mesia ni yangu vuzang, aya nina imani nita. Nikute milima yo, mabonde na yo yawe mengi. Mesia ni yangu vuzang, aya nina imani nita shinda. Samsoni alienda Zoreti, huko akampata Delaila. Hakujua kwamba huyo Delaila alikuwa ni mpelelezi. Samsoni alienda Zoreti, huko akampata Delaila. Hakujua kwamba huyo Delaila alikuwa ni mpelelezi. Delila alimdanganya. Mdanga shujaa akamnyo mwishowe akamfunga kwa kamba. Akawaita Wafilisti mje nguvu zake Samsoni leo zimekwisha. Delila alimdanganya. Mdanga shujaa akamnyoa mnyo mwishowe akamfu kwa kamba. Akawaita Wafilisti mje nguvu zake Samsoni leo zimekwisha. Delila alimpenda Samsoni. Samsoni alimpenda Yawe, huku akimpenda Delila. Hakujua kwamba huyo Delila alikuwa ni mpelelezi. Samsoni alimpenda Yawe, huku akimpenda Delila. Hakujua kwamba huyo Delila alikuwa ni mpelelezi. Delila alimdanganya. Mdanga shujaa akamnyoa mnyo mwishowe akamfunga kwa kamba. Akawaita Wafilisti uje nguvu zake Samsoni leo zimekwisha. Siku moja Delila alisema, Samsoni hebu nieleze, kama kweli wasema wanipenda, nieleze siri za nguvu zako. Delila alimdanganya. Mdanga shujaa akamnyoa mnyo mwishowe akamfunga kwa kamba. Akawaita Wafilisti mje nguvu zake Samsoni leo zimekwisha. Yayo tu. Asante kwa nyimbo. Nakumbushwa huo wimbo ambao umeimba wa mwisho kwamba Samson kwanza alifungwa kisha akanyolewa. Hapo kuna mahali naambiwa umepindua kidogo. Kwa hivyo urekebishe kwamba Samson kwanza kafungwa kisha kanyolewa. Asante. Kwa hivyo naona tumebakisha dakika kama 9 hivi ili tuweze kufumukana, manake huwa tunamaliza saa 11 kasorobo. Kwa hivyo sijui kama kuna mtu ana wimbo wa kibinafsi ambao anahisi kwamba anaweza kutoa
kama shukrani. Aha, naona mama Karo amefungua sauti. Kijana ako hapo, acha aimbe, ni mmoja huyu mwingine ametoka kabisa. Haya, karibu sana. I am Shalom. Shalom. Karibu sana. Niko na memory wat na wimbo. Haya, karibu sana, ni wakati wako. Yesha itun mwega, ni mwega. Yesha itun mwega, ni mwega make. Gamugwa hezi, gamugwa shuda, gamugwa vesti, agai kuroko. Bone, gina backbone. Yesha itun mwega, ni mwega. Yesha itun mwega, ni mwega make. Amore kroko kwa akabato wo ginya backbone yesha itoni mwega ni mwega yesha itoni ni mwega makiria gamu wa hedi gamu wa shuda gamu wa hedi akai kroko kwa akabato ginya backbone yes. Sema memory verse. Acha niimbe wimbo nikaa amesahau memory verse. Nawena shukuru kwa kuniita nilipokuwa mtumwa wa dhambi. Ulinitumia hekima yako. Yawe wale mana kushukuru. Yawe na shukuru kwa kuniita. Nilipokuwa mtumwa wa dhambi. Ulinitumia hekima yako. Baba wale mana kushukuru. Damu ya mwanao ni huruma kwangu baba, aliyoimwaga kwa dhambi zangu. Damu ya mwanao ni huruma kwangu baba, aliyoimwaga kwa dhambi zangu. Siku za maisha ya kiujinga, ulinitumia hekima yako. Nikujue wewe hata mwanao. Nikapata wokovu kwa huruma. Siku za maisha ya kiujinga. Ulinitumia hekima yako. Nikujue wewe hata mwanao, nikapata wokovu kwa huruma. Damu ya mwanao ni huruma kwangu baba, aliyoimwaga kwa dhambi zangu. Yawe wa Zayuni ninakuita, uturehemu sisi wana wako. Tuwe tukisikia sauti yako, na kuitika kwa vitendo. Yawe wa Zayuni ninakuita, uturehemu sisi wana wako. Tuwe tukisikia sauti yako, na kuitika kwa vitendo. Damu ya mwanao ni huruma kwangu baba, aliyoimwaga kwa dhambi zangu. Yawe wa huruma ninakuomba, ili siku yako itakapofika, ili niwe mmoja wa wale wasikia sauti yako. Yawe wa Zayuni ninakuomba,
ili siku yako itakapofika, ili niwe mmoja wa wale wote waliosikia sauti yako. Damu ya mwanao ni huruma kwangu Baba, aliyoimwaga kwa dhambi zangu. Damu ya mwanao ni huruma kwangu Baba, aliyoimwaga kwa dhambi zangu. Utheri mwagania shwa kuika ile koro indesito egwa tumuri kagira uria tule ziaga etekera yashwa kuonokia riu tondu we na ida acua witu acoka tugakenaga muno twi hamwe Zayuni. Wahitania na riathani yakana ni ria thabato yugatwirwa cira uru gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki ĩtĩkĩra acua kũhonokia rĩ tondũ we na ida acua witũ acoka tũgakenaga mũno twĩ hamwe Zayuni. Ũrutani wa Zayuni ĩguo rĩ tuanagĩrĩria thabato theru ya yawe ũrĩa ĩrĩhurũkagwo ĩtĩkĩra acua kũhonokia rĩu tondũ we na ida acua witũ acoka tũgakenaga mũno twĩ hamwe Zayuni. Wenda thayũ wĩ gũkũ thĩ wĩnyia ingĩa mathani nĩ mama gũtongoria ũciũcio wa Zayuni ĩtĩkĩra acua kũhonokia rĩu tondũ we na ida acua witũ acoka tũgakenaga mũno twĩ hamwe Zayuni. Wĩmenyerereie andũ arĩa woigaga atĩ makanitha mahana ta mĩitĩrĩro maĩtĩkĩra acua kũhonokia rĩu tondũ we na ida acua witũ acoka tũgakenaga mũno twĩ hamwe Zayuni. Ibuku rĩrĩ rĩa yawe yandĩkĩtwo maũndũ erĩ kĩrathimo na kĩrumi. Chagũra kĩrĩa ũkwenda ĩtĩkĩra acua kũhonokia rĩu tondũ we na ida acua witũ acoka tũgakenaga mũno twĩ hamwe Zayuni. Ririkana Isiraeli rĩrĩa moimaga Misiri mahĩtania na rĩathani maninĩirwo werũ-inĩ ĩtĩkĩra acua kũhonokia rĩu tondũ we na ida acua witũ acoka tũgakenaga mũno twĩ hamwe Zayuni. Mwĩtheriei mwĩtheriei gũtigane na waganu tondũ ihinda rĩ hakuhĩ tũhote gũtorania ĩtĩkĩra
Yashua kuhono kiere, todo naida. Yashua wito asoka towa kena gamundo, toe hamwe zayuni, toge wakinya zayuni. Eto akena gambono, toa lirika na mazena, toa no naroge doine tekila ya shuako ono kieri, todo e naida, ya shua wito asoka toga kena gambono, toe hamwe zayuni. Asante kwa huo muda. Asante, asante sana kwa hiyo nafasi ya kuweza kumwimbia Mumba wetu. Kwa karibu kumaliza, naona ndugu Joseph Ndungu mnaomba nyimbo. Na hivyo nafasi ni yenu, alafu mkishamaliza muweza kutuongoza kwa maombi ili tuweze kutamatisha ratiba ya leo. Karibuni. Haya, asante. Haya, karibu. Norato agulia. Yule Yohana, mtu mama Yashua, alionyeshwa majabu ya mwisho. Alionyeshwa na Yashua Mesia, alipokuwa kisima Patimo. Yule Yohana, mtu mama Yashua, alionyeshwa majabu ya mwisho. Alionyeshwa na Yashua Mesia, alipokuwa kisima Patimo. Heri aliyasoma ufunuo huo na kuyashika yote aliyoandikwa. Heri aliyasoma ufunuo huo na kuyashika yaliyoandikwa. Toka mlango huo wa kwanza paka watatu kusanyiko saba, haya yalifananishwa na vinara vya taa saba vya dhahabu. Heri aliyasomaye ufunuo huo na kuyashika yaliyoandikwa. Heri aliyasomaye ufunuo huo na kuyashika yote aliyoandikwa. Mlango wa nne kiti cha enzi, mlango wa tano kiti cha ajabu, mlango wa sita farasi wa nne, mlango wa saba muhuri wa Yawe. Heri aliyasomaye ufunuo huo na kuyashika yaliyoandikwa. Heri aliyasomaye ufunuo huo na kuyashika yote aliyoandikwa. Kumi na mbili binti wa Zayuni, kumi na sita binti wa Babeli, kumi na tatu wanyama wawili, kumi na nne ufalme wa Zayuni. Heri aliyasoma ufunuo huo na kuyashika yaliyoandikwa. Heri aliyasoma ufunuo huo na kuyashika yaliyoandikwa. Kumi na sita mapigo ya Yawe, kumi na nane tokeni Babeli, kumi na tisa arusi ya Yashua, ishirini na mbili usiyaongeze. Heri aliyasoma ufunuo huo na kuyashika yote aliyoandikwa. Heri aliyasoma ufunuo huo na kuyashika yaliyoandikwa. Mesia ameniita nitoke dhambini, nikaishi na Yashua ndiye mwamba wangu. Mesia ameniita nitoke dhambini, nikaishi na Yashua ndiye mwamba wangu.
Yoni kwangu nyote mlaole mewa mzigo ya dhambi nitawapumzika. Yoni kwangu nyote mnaole mewa mzigo ya dhambi nitawapumzisha. Ninalo mpya kutoka kwa Yawe Mesia amenipa yote ya Sayuni. Ninaelo mpya kutoka kwa Yawe Mesia amenipa yote ya Sayuni. Yoni kwangu nyote mlaolemewa mizigo ya dhambi nitawapumzisha. Yoni kwangu nyote mnaolemewa mizigo ya dhambi nitawapumzika. Mlango wa Sayuni ameufungua upate kuingia mtumishi mwema. Mlango wa Sayuni ameufungua upate kuingia mtumishi mwema. Yoni kwangu nyote mnaolemewa mizigo ya dhambi nitawapumzisha. Yoni kwangu nyote mnaolemewa mzigo ya dhambi nitawapumzika. Yashua kwetu ni rafiki, waambiwa jafia, tukiomba kwa babae maombi yasikia. Lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kwamba tulimwomba Yawe dua angesikia. Je, unayo hata nguvu huwezi kuendelea? Ujapo dhalauliwa, ujapo rushwa pia, watu wangekudharau, wapenda dunia. Ukwambata mikononi, dua atasikia. Asante. Shalom, na tuombe. Yawe, tuaje mbele zako wakati huu, baada ya tukitamatisha ratiba ya sabato ratiba ya sabato. Tunasema ni shukrani kwa kuwa nasi tangu sabato ilipoanza hadi wakati huu, na tunazidi kuomba uzidi kuwa nasi kwa masaa ambayo yamesalia kabla ya sabato kuisha. Ningependa kusema ni shukrani kwa kumlinda kila mmoja wetu ambaye ameweza kushiriki mahali popote pale, na pia wale ambao wameshirikiana katika mtandao huu wa online, uweze kuwabariki na uweze kuongezea bundles, waweze kuwa wanakuimbia. Nawaambia kila mmesia ambaye alikuwa amekutanika leo kwa sababu ya sabato yako, tunasema uwabariki na neno lako lidumu ndani ya mioyo yao. Na pia tunasema tuendapo kwa hii wiki, tunasema uzidi kuwa nasi, tuongoze, uibariki kazi ya mikono yetu, utuondolee uovu, utuondolee magonjwa, na tufikie hapo sabato ijayo, sifa na shukrani zikurudie. Tunaomba hayo kwa jina la Yahshua Messiah, na iwe hivyo. Amen. Asante sana, tumeweza kufika tamati ya ratiba ya leo, na labda kama kuna jambo lolote ambalo linahitaji watu wajue.